tena handi mpaka nimesikia yani roho inataka mtakatifu yani. Mariga podcast. Mariga podcast. Mariga podcast. Mariga podcast. Tumeongea na president wetu, tumeongea na deputy president wetu na amehakikisha wa vijana wote wa Kibra NYS watarudi kazi. Na najua vijana wakirudi kazi, security hapa Kibra itakuwa iko high. Tunajua health ya watu itakuwa mzuri kwa sababu Kibra itakuwa safi.